akasema anaenda kufungua car wash. Masini ya car wash ni pesa ngapi? Si 35,000. Huyo mtu alikuwa anajua anapewa 130,000. Si 1.3 million. Kwa hivyo nataka kuambia Oscar Sudi, ukitaka kusaidia Lulu Kanga kama hii pesa haijaisha, unaona atachizika. Chukua advisor mmoja pea Lulu Kanga. Amfundize jinsi ya kutumia pesa. Hiyo kini nasumbua hata kina koko. Anapata pesa mingi. Lakini hajui kutumia pesa juu hajaenda shule totally. And that's why ukienda hapo kwa umesoma, anaonanga wewe ndio ulifanya asisome, anakupiga kama ghasia. Ndio kwa maana alipiga kimbikimbi. Kama mkenge. Akiona kimbikimbi anafikiria kimbikimbi alifanya asisome. Eh. Akampiga na hiyo hasira. Eh. Ndio kama Lulu Kanga. Eh. Sasa amepewa 1.3. My friend, mimi ningeulizwa 1.3 unataka kufanyia nini? Mm. Mimi. Mm. My friend, mimi ningechukua 1.3, niende nunua fit zangu ama Probox. Nunua gari. Nikuje niweke hapa, nikuje niongeleshe microphone Jakaranda. Lulu Kanga ni mtu ambaye tangu azaliwa hajawahi andikwa kazi. Hana payslip yoyote. Eh. Kwa hivyo Lulu Kanga angeenda achukue hiyo pesa nunue shamba, orera huone. Arudi hapa aongeleshe microphone, kazi yenye amezoea. Kwa hii dunia mtu akitaka kusaidia, akusaidie kwa ile profession yako. Unasikia? Lulu Kanga ni mtu wa nini, mtu wa content hapa. Angenunuliwa kamera, anunuliwe microphone, azidi kupiga TikTok. Kwa sababu hiyo ndio profession yake. Na simu. Hakuna venye Lulu Kanga ni mtu wa TikTok. Kuna mnunulia kisiagi. Anaenda kusiaga nini? Tap tap. Kwani huko anaenda kusiaga maneno? Ana tap tap. Unaenda kutap tap kwa mashine kwa posho mimi. Hii yagi. Mimi ni mtu wa mjengo. Ukitaka kunisaidia, ninunulie vitu za mjengo. Ninunulie wheelbarrow, ninunulie crane, ninunulie vibrator. Hizo ndio vitu unaweza nisaidia. Kabiro. Si ati mimi ni mtu wa mjengo unanunulia kisiagi. Naenda kusiagia nani unga? Wewe ni kabisa. Mimi ni mjaluo. Alau watu wengine hapa wanakaa hapa Jakaranda. Unasikia wanasema kwa media, ati Lulu Kanga hajatusaidia. Lulu, wakati baba yako alikuwa anakufa alikwambia kuna brother yako mwingine na Jakaranda ndio Lulu. Alia kabisa. Ati Lulu hajatusaidia. Lulu hajatufanyia nini? My friend, wewe ongea tu hapo kwa media unasema Lulu hajakusaidia. Toka hapa enda Jogoro, uone venye wanaume rika yako wamesimama kwa jamu. Jamu imewashika. Nuru wacha kule mali. Toka hapa enda nini, Mombasa Road. Marika yako, jamu imewashika Mombasa Road. Wamekwama hapo na magari zao. Wewe uko hapa Jakarana slippers ya kuoga. Unasema venye Lulu Kanga ya kusaidia. Lulu Kanga ya kuambia mama yako aolewe na maskini. Lulu Kanga hakuambia mama yako aende olewe na maskini. Wewe pambana na hali yako. Hiyo ilikuwa ni baraka ya Lulu Kanga. Kisiagi ya Mungu inasiaga polepole. Ya Lulu Kanga ilifika. Na kuna kitu moja inafaa mjue. Lulu Kanga anaomba Mungu. Kila mtu hapa Kenya anaomba Mungu. Dunia yote mtu anaomba Mungu. Ina depend Mungu amesikia maombi ya nani kwanza. Juu wewe unaomba 30 minutes mtu anaomba 3 hours. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Watu wenye wana blame Lulu Kanga, Lulu Kanga hajawasaidia. Kuja hapa shika Lulu Kanga aende na DNA. Ukipata kama damu yako ni damu ya Omondi kama wewe. Then hadi usitaki Lulu Kanga aje kusaidia. Lakini kama Lulu Kanga anatoka Horera Ward, Lulu Kanga anafaa kusaidia wazazi wake na watoto wake. Waje kuwa baada ya Lulu Kanga. Toka asubuhi aende atafuta mjengo. Waje kuja hapa kuongea kwa media Lulu Kanga hajanisaidia. Nani ameongea? Kuna watu wajinga hapa wanaongea Lulu hajawasaidia. Nuru ya kutusaidia. Nuru ya kutusaidia. Wewe nani? Uria hii kitu nimekuambia na usikia hii. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusikia sauti yako isikike. Simuuliza nani amesema. Lulu Kanga alipewa pesa. Ukitaka kuongea kitu ni mkono bwana. Lulu Kanga alipewa pesa kwa sababu siku yake ilifika. Unatoa mtu kwa nini anaongea? Kama wewe una complain. Tendele. Nasema hivi. Nuru Malomo Kanga, hii message nataka ifikie kila mtu Kenya. Nilisikia mpaka msana mwingine mblaki huko kama Burukenge demu wa Facebook anasema Nuru anafaa kusaidia watu wa Jakaranda. Kwani sisi ni viwete? Unataka tusaidie? Sisi ni viwete. Tusiye sasa. Si
sisi ni viwete. Unasema ati Nuru Kanga aenda saidi sio kina kibikimbi. Nani alikwambia watu wa Jakarani kiwete kama wewe? Alienda na nyota ya ndugu yetu. Wewe ulikuliwa na kibikimbi wewe na nyota yake. Unafikiri sisi tutaenda na nyota yetu? Oh, repeat tena. Alifanya nini? Usiwahi sema ati Nuru Kanga kuja tusaidie 1.3 million. Sisi ni watu tunakuza pesa bwana. Si kama wewe. Kwanza wewe si Mkenya ufai kuongelea niaba ya Wakenya. Wewe ni Mbukusu, Wabukusu ni Waganda. Rudi Uganda uongee na Mseveni.